objects to you. Hey, at sweetheart. Hey, at babe. Hey, nengine akapatisha at darling. Ndugu yangu. Hiyo yote kuna. Hey, ingine at darling. Sasa waje nikuambie. Idapiti uchanuke. Na uchanue wenzako. Oh! Na nimeenda. Leo ni end month. Leo ni end month. Wanaume, wanaume, wacha leo ni wachanue. Ukiona ni end month, then wana kutext at babe. At sweetheart. Anaongeza darling. Jua hapo hakuna mapenzi, hakuna mapenzi. Wewe ni Minister of Finance. Dem kwanza tarehe 10 auone message yake. 20 auone, lakini tarehe 1 tu pap. Unaona call, call, missed call, missed call, babe, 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 babe. Achana na hiyo. Wewe ni Minister of Finance.